kitu gani ambacho hakijai kutokea katika mapenzi? Ukweli wa dhati kabisa, sijai kufanya mapenzi na mwanamke nikaivika. Yani wao ndo huwa wanasema basi inatosha na wanafika kileleni. Ah kaka, kwa nini sasa inakuwa hivyo? Unakula sana? Mimi ni mtu ambaye siri kabisa. Yani ukweli kabisa wa dhati mimi siri. Kwa sababu naweza nikala labda kilo 2 na nusu dona. Sasa unafikiri hapo nakula nini? Mpaka muda mwingine huwa najilaumu. Kwa nini siri? Hivi mzee, kitu gani ambacho hakijai kutokea katika mahusiano au hujai kutana nacho katika mapenzi? Ah, mi blow bwana, sijai kumfikisha mwanamke kileleni. Mimi kishamaliza kimoja tu, nimelala chali. Na sijui kileleni chenye kinafikishwa vipi? Yaani sielewi kwa kileleni ndio kitu gani? Ha, kwa nini sababu inakuwa hivyo? Auli hapo? Ah, blow. Blow mimi nakula. Ah, chips ya rojo. Zege siwezi meno. Chips ya rojo, mayonnaise, kachumbari pembeni, pilipili ya ukwaju nini? Ndio kitu changu blow. Nakula sana mimi.